أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد إرسلنا نلفوفلا في ليلكياننا هسوما هزونها علم bandel mbarrolol fufula handa zi ajirna sabu le zidiva zilio harwa husoma manadamu amju Allah subhanahu wa ta'ala ajwe dinia ya ajwe namnela lazim kamba amabudu Allah subhanahu wa ta'ala manwanisi badazini zonzi pure zifanya hore ya sana mara ingi manisi bada pure zifanya zini mtume sallallahu alaihi wasallam azifanya na wasa ha ukamba azi swa sima islamu kamba rizi fanya mali nam na mtume sallallahu alaihi wasallam azifanya nyabuya wali sai swala mtume aswali na sima islamu riswari mshigeze mtume namna mtume aswali swala hiyo harba itu mtume afungwa swala swasi na siri mshigeze namna mtume afunge itu mwele pari itu itakabali ihejate na mtume aheji bele pare arayis namna mrazi mtume lazimu aheji harba izaka mtume sallallahu alaihi wasallam ajaso mesa na mdalazimu mwanadamu atu izaka madama ilomba amiliki mali mali lute parsa mwaha lazimu kamba atu izaka bada mtume ajaso mesa zadabu zambali na mbali zambali harba uslamu ulale dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bas raisa raisa harba itarsi ya vira mba alimamu shafanyi samba mtukabala tsa wake mtukufu duniani wanibimana ake wa daraja za juu basi mtu na asome bada waro kata ya isa sana mtukabala tsa wake ake na daraja nrubavu maulu siku ya kia mabibana ake daraja ya vazima ni mitume basi mtu na jilazimisha na wakamba asome dini Allah subhanahu wa ta'ala reisa wanba noboro ya ilimu noboro ya ilimu ilimu mbili dalil miadini na ilmu al-abdan ilmu yeswiha wokaska woni musanginya wozo tsiboro ha abizu de zakia mbeli de idini na ilmu yeswiha baozi li musangina zaza na jawo mwanadamu muislamu au mwanadamu asoka mtu asome mane aya handa shuya shuya shukarwa yamshukia mtume na mtume akarwa agari hiram aya handa shukwa shujo mtume ijana ni suratu iqra أمبرم بإقرأ سوما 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 إقرأ بسان إقرأ سوما دي تونغي حرم شو كيامو لاسي فانيم تونغو بورا الدنيا فانيم سوما ما ندم رفعي جتياتي يعني متوا سوما نازين لمو لو كان بوسوما وجوه الدنيا أمجو الله سبحانه وتعالى وجوه الدنيا وما نفا فتحدث القدسي الله سبحانه وتعالى ينصر هي حادث القدسي بع فعرفوني قبل أن تعبدوني نمجي ربوزي قبل كما مجي منعبدو أنا أسمي ربوزي ميزي أسمي ربوزي ديني ويجي قبل كما منعبدو ميزينغو منك أسمي ديني وسيجو وهو مجي منعبدو ميزينغو تنقول ما ويفان ينبغي بيا صواب ونقول يا حكي وابو تجمع تنقول يتفين نم لا يتصاح لكن تنقول يفان يشنم نم تجمع تنقول يمينيها بس فعرفوني قبل أن تعبدوني na munju rabuzi kabla kama munaabudu munju Allah subhanahu wa ta'ala munju sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zo za mustaiki lazimu kama rizi vumbwe zo lazimu kama za mustaiki kama karsiani karsimu karsimu nasibishi na zo zo pio soa mwanata mkamba mtu asome bas hawanya sa idaraja ya ilmu uzamaza mtume sallallahu wa sallam asukumi kwa wasoku mtume alawa asingia mkirini kwa wakata ngeo mkirini basi amparisa shetwani ibilisi lanatullahi alayhi mba shetwani ayemi harfa mlungu wa mkiri na mkiri nivale vafundu wa dini alala vale na mtuikomba aswali swala ima swala ya farudhi au swala ya suna wakata mtume sallallahu alayhi wa sallam amona ibilisi ya ima mlungu juu wa mkiri kasingemonu wa mkiri mtume msema tungutindi haigiri tawi mavani ibilisi ya mwambia mtume sallallahu alayhi wa sallam ba vanga anini staningie mkirini na menye ulaso na kwa staningie mkirini ulaso na vali na menye iswala ya hele
Bentongi yanzia tisingia hole de mtula la la vale mtula la la mtula la la vale ule mtule mbasi juu edini mbana ule mwanashoni wa dini nekasene sene sene mansera na mmenye swala eto kiri ule mbale a ala muhe aime ajamure kebeshe iswala ile aiswali namna ya yastahiki dimna yanzia tisingia mumun bamkiri yo pionti ni yani yo ilmu yana banu husoma mtule mba pare baati au mtu asoma asomo basi ata izinzinzi azilala na ibilisi wewe wai mria mtu ule ibilisi yetu anoe mria ule fundi kwa baraso medini Allah subhanahu wa ta'ala beisha wale alala harba ruku wale ya wewe mbaron ani roti pio restuar fengi tiade risome tuwa mtu ibilisi tuwa kwa jangi mkirine ramenye mtu aswalwe iswala bebo ulma bafuna hai bale wamana shonu wa dini alala bale ibilisi kangi ya hauri ya wamana shonu wa dini ula androjo la muha bale aja mbastambre ke bishole sole batine namna ni sole bela zimu sole namna kaza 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 ayo pio des de ndi daraja za ilm bas skube gon basuku al imam ali unme ngoni wa makhulafa wa mtume unde khulafa wa nne banda ya abubakr na umar na uthman ifo de ali imam ali radiyallahu anhum bas skube gon basuku al imam ali hadis wa suala mba ayyuhuma afdalu العلم أو المال أيهما أفضل العلم أو المال إمام الله عليه الصلاة والسلام يا إمام فنزل تنبيلي تنبيلي لزيبياني يعني دفي بورا هراني علم نمالي أنا علم نمالي هو سوما مطرم جيه ميزين ونوكنا مالي وكنا أو كنا نفس نجمع الدنيا نفان علم na imali tungombe ni arba tungo zozo mbili David ebora zaidi zaidi dirham nyawe kato al imam ali karamallahu taala wa jaa karamallahu taala wa jaa ajibu ba al ilmu afdalu min al mal ba ilmu soma yubora hana mali kato wantola mtasa na manantini ile ba ilmu yubora hana mali kato al imam wa mba li anna al ilma yahrusuka wa anta tahrusu al mala من علم لهم ببراء رهنا مال ديفو كم بقولي علم علم يلي سوكا جا علم يلي سوكا جا هو سرندناي ويسوم الدنيا والله سبحانه وتعالى بقولي الدنيا يلي سوكا جا كل سمو سرندناي أي فانتون كذا كذا حرام يجوا فان يتبلان سنده هونو جو بيرمن بقى إمام الله جم بقولي أن العلم يحرسك وأنت تحرس المال بقى علم ويسوم يلي سوكا جاو kula samota wa hurende nai ilmu ile sore ke besha ba a atri nam naini mana so mutun ka tana kana kana amba imali wa wulu na imali wa wudu ka zawi mali imali yolo nayo wa wudu wika zao no kana hamu na uyo basabu titso ibi basabu titso de na babo ilmu na mali tongo mbili zo iyo boraze de zaidi de kama mtu asome na babo hisoma le mali to jao we mo fanya wemojo kwenti uanalize utupata mbana hika usomo ni imali yito jao bine ka unambali ito hili muka yito jao bine ka usomo ni imali yito jao amane ka unali ya ilmu tu wapwe imali ke yito jao mana imali yao tuja ta upare mahala wangi ya ujo ukina ane ujo uji kiburisha ujo ni ladao iki sababu ni mtuwa natulu haramu wa jahannama basi wakati imamu alati somba nchungumbili tizani David bora ni ya ilmu au ni imali kato imam ala jibumba mbayi ya ilmu yu burara hana imali marantini mana ya ilmu yu ni hukadza wu manada musirende na imali wawu ni hukadza wu imali yu isi iba isi dhuani vasipare hasara balafo remoja arwe hadith hadithi za mtume sallallahu alayhi wa sallam mtume yasamba al ulama uwarathatul anbiyai bemitume ya mwezi ngenzi pia wawu ani wanazonu wa dini, wasome dini ya mwezi ngu, wa yujua, wa irumi yao, wadu warithi mitume ya mitume, mitume ya rwadithi, mitume sallallahu wa sallam, anjisa ba, ulamau ummati ka anbiya ibani Israel, ba ma wanazonu wa dini wa ummatu wangu, sasa ne mitume ya kovelu ha bani Israel, sasa na mitume Zakaria na Yahya, na opi mitume ya kovelu ha bani Israel, mitume afani sasa sawa, na wanazoni, wasoma wanazuni wasoma idini wairumia wanazuni wa umati wahi basi mtume ya samba alulama uwarathatul anbiyamba wanazuni wa dini udu warithi mitume ya warithi natungotini
العلماء ورثة الأنبياء ورثنا تقولين إنما ورثوا العلم وميتمي مزين سبحانه وتعالى وجارتيش وندم علم ومجو مزين وجو حلال وجو حرام وجو طهر وجو نجس وجو خير وجو شر العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما العلماء ونزنوا الدين وزهر ومتوان غول وارثي ميتوم نحكيكي ميتوم كوارثي شوانا دامو بيتيس ولا غروسو بمانا ميتوم ييامو يزنغو كوارثي شوانا دامو مالي ولا ما بيسا وإنما ورثوا العلم بميتوم ييامو يزنغ سبحانه وتعالى وارثي شوانا دامو علمو وارثي شوانا دامو ukamba wasomi wamjue halali na haramu waje tohara na najisi waje na khairi na shari baada mtume mwisoni baada mtume mtume samba faman akhadahu akhadha bihadhin wafir bas mtukamba de aringa ilmu ya mitume yo waje waritesha wanadamu bimana mtulemba de alambio asoma awala ambio adunga umaratha wa mitume yo ilmu baada waje waritesha ilmu yo wanadamu akhadha bihadhin wafir bas mtu arenge fuvu lombalo du bofu dalirenga omtu arenge fufu du mtu asoma ajua mtu asoma ilmu amjua mwezingu basi mtu arenge fufu du bofu maana wao bapo mtu asinake daraja vazima na mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala mitume ya mwezingu warithisha ilmu basi ilmu hiyo isenda ta suku kiamelo bale ito imam umojame ngono ma imam wa ma islam bani mara nyingi wasubeza ralezi bani maana ya imamu bani wasi imamu mara ingo mtu mtu ile mba imamu ile mtu ile mbada swali zao aliwarwa mkira swali zao ni imamu yani imamu hapo islam mtu mtu airongole mtu apa daraja ya imamu wao mtu kwa asome Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala aisome tafsiri yayo aijua asoma na kula ayelo harfi Qur'ani asijua wakati ya shuka na sababu ya shuka baada moja asome pili za hadithi za mtume asomo zote pesa hadithi za mtume asijua kula hadithi ule wa parso daraja ya imam ule imam bas mengoni wa imam wao ma imam wao leo haru wa sawu wa haru islam haru maslam wa ma imam me wengi bas mengoni wao ni imam ibn al-qayyim al-imam ibn al-qayyim rahimani al-imam ibn al-qayyim rahimahullah alayhi ani rahimahullah arwaadithin ba al-ilmu mirathul anbiya'i والمال ميراث الملوك والأغنياء الإمام ابن القيم ما يسأل من حالين با العلم ميراث الأنبياء والمال ميراث الملوك والأغنياء إمام ابن القيم جاء أيسا علم أيسا نمال أيسا ابن القيم إمامون رحاني رحمه الله aisan al-ilm mirathul anbiya ilm uzuzi humjua mwezingu yini mirathul anbiya yini marafa ya mitume yani mitume ndio washaridisha hiyo wanadamu ya ilmu hiyo wapo ya ilmu hiyo mirafa ya mitume hiyo hadu wal malu naima litena mirathul muluki wal aghniya mali ukana mali ile mirafa ya wafalume na watu matajiri ilmu yo miratha ya mitume ndio cha warithisha wanadamu ilmu hiyo amma imani yo miratha ya wafalume na maraisi wal aghniya na watu matajir bas mtumani mwanadamu ndio mbata ishifete dunia ni vamnon faje thadi mtu asome de dunia mwe na leo dunia mwe zingoni yani vanisi mpaka mba mtu asome de sharabu maana watu leo mpaka mtu asome sharabu mtu ajoshi zungu na tu asome dini leo dini isome swa bi harbi harbi situation si pia usijua kwa parasa bahatu wasome dini hali yani hailu ya sharabu some dini hailu wa wiju wa ilu ya shizungu wa ushingereza au luha hicho kwa yonzi juu mba usijua tahal tahizi yo za dini za ngiu hailu ya hoyo utuzi parasa na kina kako sisi parasa utongiar wa interneti wengiar wa interneti utuparasi yozo utuparasi kurwani tafsiru wa luha nyengi zaidi tazamtume tafsiru wa lugha nyingi fikihi za tafsiru wa lugha nyingi basi leo Uislamu wao yani yanyangu kama mtu ajua Uislamu hausome na kwa sababu baadhi
wasoma za ya sharabu ndo hai Uislamu hii ndo ya sharabu soma hii Uislamu hai hai ndo hai wiju wao maana sio dozo pia za Allah subhanahu wa ta'ala bas baada wao mingoni wa tukufu leo harba ilmu maana bani ras bar fadhl fadhl azil harba ilmu Mtume sallallahu alaihi wasallam mingoni bas hadith za Mtume azanyesa Mtume sema utlubu alilma walau bisin fa inna talab alilmi faridatun ala kulli muslimin اطلب العلم ولو بالسين فان طلب العلم فريضه على كل مسلم وان الملائكه تضع اجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب يا حديث من قوله زاد حديث او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انت ما يسار هذه في المنبع نمزغ علم بما ان نلومبيه مسومه ممجيه ميزينغو مجي نيدين يانيو منانتيني Utulubu li ilma na mzungwa ya ilmu msome walau bisuni javoka na msuni msina li shin wakato mtumia jana roba javoka na msina li shini mwende mwasome wakato shini wakana aje wantu wa starabu lima na mtumia kusu jina mwende mwasome javoka na msina li shini mwende mwasome na mwende halu kato shini baka uslamu nisi mtumia roba utulubu li ilma walau bisuni na mzungwa ya ilmu javoka na li shini bimana wawona msume zi ya ilmu zambali nambali Zihalimu za mbalimbali, mbaba muna haja na uzo, na mwere masu mevano kwa mbali zilio, lepare, zimnu ufaishe ni harwa hayati wanyo. Basi mtume ya sabah, utulubu la ilma na msome na mzungu ilmu, javu kana na ishini, manantini, fa inna talaba la ilmi faridhatu na ala kulli muslimana huzungu ha ilmu, yufarothi, julaka kula mtu islamu kamba asome, amjiwe mwezingu, bada umengonda daraja za mtu kama di ala wambase, nda asome, Zimalaika, malaika za Allah subhanahu wa ta'ala zo uoza ya maviho yazo. Uoza mabawa, monzi, ule mtule akusidhe mbasa. Nda sobe ilmu, wa yura ria wa indaga, miundu ya yudaka ujufa mabawa ya malaika. Miundu ya mtule yudaka ujufa maviho ya malaika. Wa yusura ria maviho ya malaika. Ipodi weto, tawasa kutakati tuwe silio, huleshoni kama usenda sobe. Kime sabba? Wa inna almalaika tatadu ajnihata litalibi alilmi ridwan bima yatlub hakika izi malaika za mwezi mwezi kanwa malaika mtume kanwa malaika nzima hakika izi malaika za mwezi ngu zo uzama bayazo monti hamwa na shuni kwa badala ambasenda asome haukali ya radhi ntungu kwa badala izungu hao bali kwa usina usina mkirino ndo bulishe darasa usina ndo asome harwa funda soko ndo usina ndo atise swala harwa funda soko basi Mwezi malaika zo uza maviho yazo monti, zo uza mabazo monti, wawo wahiraria, wahidaka ujivu wa mabawa ya izi malaika. Yani zo pia mingurba sifadhula, za mtuika madi ala ambasenda, asenda asome. Bala mtume sallallahu sallam ya isa sina arvadithi ya ngiye tana ba. Bana ilmu yani zo, yani yo mori magazen, yani ilmu, yani yo magazen rubofu. Na izmani izoni izo magazin ilmu zo magazin ilo mala izmagani magazin zo awi magazin yo izla kreza huwa magazin ya ilmu yo ni masuala ndio kama usitongole makosi jo wi dise ndio kama kosi jo wi dise mtume sema basi na mdise masuala mwezingu namrahimuni mwezingu namrahimuni na mdise masuala bi maana usomondongo kwa hiyo auna ntongwe besuta mbisha mtu dzisa Yani yupi ni daraja ya hei ya ilmu. Mana nti, mtume saba, mana vahu mtu yukama yani vahu oliva, vahu ntuwane yukama oliva ajri, harfa hudisa masuala lini, harfa hudisa suala, vahu ntuwane mba kula mtu mtima wafu asliva, izi ajri na izi liva, hasbabu yukama zido suala lati siwa, vahu ntuwane uhunda thawabu, uhunda ajri. Mtu wa handa uhunda, mtu wa ilumba li adisa li suala, ule asai mtu adisa, wahi uhunda ajri. والمعلم لو لفندو لك ما لي أجيب السؤال ويسون الناس أو أجر والمستمع لو لما لي أبوليشيا السؤال الدسوا ولفند عليه جيبو نكاسلي جوا بس لما كنا أبوليشيا ناجا وانا ناجا أجر بعد أبو نمتلك ما لي عالي ونا محبة نانتوا وانتي ونا محبة نمتلك ما لي أدرس السؤال ناو فندي نمتوا أبوليشيا أو بيو وانا ناجا وسليفاز أجر زو يعني حرب حادثي مالهم تما كنا سما ilmu yu magazin, magazin yu mba yimbala, ibaliha. Mbubuwe magazin vavo ni masuala.
Fasalu yarhamukumullah sinamsema swala mwezingu namu rehemuni fa inna yujaru fi arba'at mana bantu wanne walivao harba smuni val swala luladisiwa wantu wanne bo livaz liva harba swala luladisiwa mtu hanga asailu mtu azisal swala wal muallim namtu ko bade funda jibul swala bana wal mustami namtu ko bade avulishi al swala lo mana avulishi na jonasi una dana jas persona jawzi tawabu wal muhibbu lahum Namtukuma de Avenza, want to order Wau Yangune, Addisal Suala, Nawa, Fundal Jibu, Namtua, and Bulishia. Bala Mengoni, Muntumus of Lost and Majas, and yes, as in our Rodi Tiang Yavanba. Bailmu Yamaya is a ilmu Zamical Timbili, Alailmu Ilman, Bailmu Zailmun Bili. علم في القلب فذلك العلم النافع وعلم على اللسان فذلك حجة على ابن آدم بمسار بحديثهم العلم علماني علم في القلب فذلك العلم النافع وعلم على اللسان فذلك حجة على ابن آدم بمسار بأن العلم هم جواميزين غوشوا الدين زين زيسيها عزا علم بلي كالتين بلي زا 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 زاني زا علم Bailimu ilmu bailimu iyo yuka di harfi kalbi ya manadam ilmu iyo yuka di harfi umu wa manadam bas ilmu ilmu bali ilmu harfi umu wa manadam fadhalika li ilmu nafi yudi ilmu yudamanu fainu fainshao ilmu yisoma ilmu harfi kalbi ya huirumi yao yudi ilmu yudi ilmu yudamanu fainu fainshao yudi ilmu yifufla hana li ilmu الفضل في العلم وعلم على اللسان نعلم لما يكاد يعرف أوليمي فنعلم يكاد أوليمي ينعلم يا يحطوا رمبيو وكار في أوليمي يفعل مجدل على أن يأو بيو كي رميلا بمعنى متوا فانا دم بكم باسومو واسومو واسيجوا الدين توبة وكم بارمي الدين يبغى يرمي وكم يرمي بيو هو بارما ماشينرانو نبانينا Nanti na mujani na mijadala wao shindwa kama rumia wani wambia watu wanao swani watu hizi aya watu hizi hadithi za mtume bio kama rumia arumia din katu rumia basi ilmu mae mordeyo fadhalika hujjatun ala ibn albas ilmu yasidaki na hujja judo mwana da muskia kiyama baiso maiso wala kai rumia asomo ilmu wala kai basi ilmu al ilmu ilman ilmu fil qalbi fadhalika al ilmu nafi wa ilmu ala lisan فذلك حجة على ابن آدم بعلم زعل كالتنبيل زعلم علم يا هنرا علم يلو حرب أمو من الدم حرب قلب يا من الدم يد علم إنه فينشاو علم يلو حرب قلب يا من الدم حرب أمو من الدم علم إنه فينشاو من كل نوع تصيف إن بس نامبوفنا وسلام ويجي بها أن تنكر كذي حرام وعلم على اللسان علم يلو بيوشوف أوليمي Vale ilmu ya heli yale arvoli miasito wezi aya lezi hadithi biwa yuka mba arumi kasi rumia tanani kasi rumia bas fadhalika hujjatu na alabni yadu basi yo ilmu mwilo di harvoli mi basi ilmu yisudaki na hujja na umana damu sukiya kiyama rama mtuna nsoa somu wala kakurumia na umengoni wani kaso anu adamu asupara na hasara sukiya kiyama rana mtuna mba asumi dini Allah subhanahu wa ta'ala bada po ashaare ndi hamba hudi mtuwa limtuwa peu au limpere ndao nai ndio bwana damu wasome dini wasoma wajua dini ni zaidi zaidi wasoma mahana ma wajua basi bwana damu hana wewe ndao nai bwana damu utakavindira buzimba tawa tawasi wasinde wasi wasinali zito basi bwana usome dini
Yani pasale bota kapengera muzimba uswa nani zina pesa bwana o bani ukamtwa dini ukawosoma dini tsawa sanurendea na tabia mbovu na makri na uchwai na ntokumbi pia na wone mtu yani mtu mwalewo wawo mtu wani umengoni mtu watu anthibulo anza bunziro kia makule mtu wajue yasome idini bada wapu ashende kinyume na idini kula funda soko onzi lewana wani mara nyingi waswa isa wani bani bale husoma bale le tsuri ya mungu bale neka mtu wasoma bale kato le tsuri ya mkese wale husoma bale usimuri ya mwezi ule wana damu ingi kawasi mtu ilo asomo zaidi zaidirana hibi ibilis asomo hawengi kumambuduna mwezi ingu hawengi ta akawasi wa wasulimbara wa ya kare ndi harais wa zimalaika harfa ilmu na ustarabu na uzuzi tu mwezi ingu atata mwasulisha wa be arendeni musona arendeni mwezi ingu kasha amlaani basi wani usoni mtu kamba asomo taromba ula asomo hai asomo na wana sereta nai taromba mtu asomo wako ilu wairumia shosho ashi soma na kama mtu asomo kasirumia wafanua ni mfanua ibilisi shetwani fanua balaama wa mtu waka haru mabani israel balaama wa mtu waka haru mabani israel akakwenda isomesa na huidhia wakati mwengi tasukumi kwa nifasuku waka mfalume akavale amwiri balaama baba aja mba hee kulishia zia hoi nukendoe lanki mebure bure na usomesa antu bure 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 lishia zia hoi ni nuhuwe mwanafufuwa malivana au nuhuwe uraisi nuhuwe wazirivani ulishe hazio nuhuwe babu habure bure bure basi uli balaama uli aja lishi dawa adu wakubale adu adungu uli raisi aja mnika imali aja mnika imali ya mnika nesha uyeza ya mnika idunia basi mzingu subhanahu wa ta'ala mfanisa arwa ikuruwa na mfanisa sasa na mbwa mataluhu kama talil kalbi intahamiluhu ya lahath wa intatrukuhu ya lahath mfanuwa balama wa mfanuwa mbwa naka mbwa yaani wa hivinga yu kula sawa hivya yaani wakati pia usika intahamiluhu ya lahath wa hivinga wafanufuti suka wa hivyo wakati pili na mlazi mwezi mwa mfanisa na mbwa mwana mtini uo mtu wakala na dawa hau somese dhidi ya mwezi wakati be ujwa para rais ya mwa mproposi ya mba nzulisha idawa inilisha usheno hithi ya nubure bure ukoregeli fufula mali linasho kinasho uhulenasho idunia aromba mwana nilisha mtuwe mnilisha idawa yusisitene na ibabu habure kwenu arangee mali basi mwezi mwa subhanahu wa ta'ala jama wa jambla nba mataluka matalil kalbi mfanuwa mbwa mtu asoma mtu asoma kasirumia matalo ma alwadini harpa surati ljumwa ya saba dini kamatali lihimari ya hamilu asfara mbaori mfano wa mpunda ya tihazi ya vinga ya rawazio ya vinga ziyo mengono heta kasi juu ata ziyo ata feita ziyo zili baile feita ziyo zili ntini uwerenga ziyo ujuo zifaita ujuvu wa mpunda bali mpunda sujuo ata sujuo feita ziyo zili kasi juu ata feita ziyo zili basi bani mtu yule bali asoma wewe mtu aloha rupa hatwar ne kasirumia mtu aloha rupa hatwar ahemo rumia wasina kina daraja kumpe von kasirumia arba hatwar na leo bano anda mwingi bado asoma dini mwezi mbika o wayusoma ilmu be wakati leona jao kani kasirumia ersele li harwa fadhila zilo ani zilo harwa husoma basi mtume sallallahu alaihi wasallam isatina harwa dhiti zanginye mtume saba meani mengulu wa tukufu lo harba ya husoma ba talibu la ilmi talibu rahma wa talibu la ilmi ruknu alislam wa yudu ajrahu ma an nabiyin mani mwanashona ala mwanashona azunguha wa ilmu asome amjio mwezi wa asome azwe dini yahe talibu rahma mwanazuni kambale azungu rehma ya mwezi ngu amrahimu kula mtu lemba alawa azunguha ilmu asome amjue mwezi ngo ajue dini ya ajue namna somo abudu mwezi ngo basi mtu sawa sawa batwali bora mtu azungwa rehema ya mwezi ngo amrehemu mana usome ya hele tu atuje pare faida ya tungo nyingi ajue za khairi ajue za shari ajue za khairi azifanye ajue za shari aziranti azilishe ajue za halali azifanye ajue za haramu aziranti basi twali bora ilmi mtu kama dia soma wa ilmu azungwa ilmu wa mtu azungwa rehema ya Mwenyezi Mungu wa talibu alilmi na mtu kama ni azungwa wa ilmu mtu wa mashona azungwa ilmu rukunu lislamu wa huwa yemba rashul wa yengu ya uislamu mtu mwanafunzi mashona wa dini
azungu wa ilmu avula daraja mba wae mwashari mzima uungu zo ya Wussilamu zinguzo za Wussilamu zato yani zo zanzano mtumia yasamba kumzo za Wussilamu zanzano basi mtumia shafati na daraja ya mtuko bali ala umbiyo kwa mba ta ajue amjue mwezingu ajue dini ajue tohara ajue najis ajue halali ajue haram ajue mbovu ajue khaira ajue mbovu basi mwashoni wo Talibu la ilmi rukunu l-islamu wa inguzo ya shuhusu ya Wussilamu mtu wa sunghoa ili mtu wa somao wa inguzo ya Wussilamu wa yuntu ajrahu ma'an nabiyin basi wae mwashonu wa dini wo wae ujufu la zili vazahe vazimene mitu menabi bimena mitu menabi na wao na mtu wae mwashonu wa dini wo wa sunghoa ili mwa somao wae li vazahe wae li vazahe vazimene mitu menabi asome arumie Yani pio utukufu mtu kama dalala umbi mtu ajue asome amjue mwezingu subhanahu wa ta'ala haya baada wote na ilmu harfadithi yake mtume sasa al ilmu hayatul islami wa imadu al iman ba ilmu ilmu ya dini yudi hayatu wa islam yudi mesha pio ya islam al ilmu hayatul islam ilmu ndio hayatu wa islam maana wakati tu mjo usomo ni namna utojua namna lazima kwamba ujivinge bainao na wahudzaya wasoma mjo mjo mwezi kuna namna utojua ujivinge bainao na mtumishi wa hujue zake zao na zake za mtumishi hujue na zake za uwa nao wasoma hujue mjo mwezi utojua za haki za majirani hujue zake za wanadamu hujue namna utojivinge na wanadamu tena hiyo elimu mbali kwa mtu alivani mtu anaweza wanadamu de haya akili yao waona kwa usomo leo tunjua maana na fulani kadha namna wae za lilibumbole namna kadha baba ulipona simu ni mvinge namna kadha mtu leo yule ni pia yule basi wewe soma leo tunjua nao ukamba yani alihusoma yende ude hayat alilmu hayatul islam basi ilmu ude hayatu wa islam bimaana uruja leo mwanadamu aishindo harbo limengo nbanda katso mama nata masomo asimjua mwezi leo nata gefano leo wanata mwingilo bawo ani wao tini wao tini wao kawa soma wao fendo kontini orinda nayi wafai kula tungu kambani kuna tungu kambani bawo tini wasiji yani wastahwazi fanyi wao wafanyi bimtu isoma baisha mtu wa urantini uviro rende nayi shamtu jo juta mtu ale aende msoma urota msoma wantu ale mbadwa fanyi zinai bimtu asoma hai ninamtem soma ni mrende manti yani bale mtu lokasoma de mani yani ile pio upio shika basi mtume sallallahu alaihi wasallam sababu alilmu hayatul islam ba ilmu humjua mwezi nguzuye dini yode hayatu wa uislamu wa ibadul iman na ilmu yode nguzuye iman yode nguzuye iman basi man alima ilma mtu ajua ilmu atamallahu ajra mwezi ngwa tumkamilishia mtu huo zilipo mtu alio bale ajua ilmu airumia mtu huo Mwezi Mungu atumtimizia mkamilishe zilivazae. Wa man ta'allama mna mtu asoma ilmu ya dini. Usoma ilmu sio kwa uyonzi yani akhaso tande ilmu ya dini. Wa man ta'allama mtu libali asoma ilmu ya dini fa amila ajasiru mia andamahu Allah ma lam yala mwezi wewe msimesa ilmu ile mbawe kadai wewe takako ijua. Usoma mtungu ya entungu ya dini sio kwa uyonzi. Ushe mtungu ya dini leo sio siru mia. Bas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe sio usomesa ilmu Yanto kwa mbao au takwa kwa jua stongozi. Mtu asoma mji wa amri ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu aye umsomesa elimu. Maana uki harwe Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisa harwe Qur'an ba fattaqullaha wa yuallimukumullah. Na mumri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atoja umsomesa nani? Maana kama amri ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu aje umsomesa elimu. Yote ile rongo la matini. Ilmu ladun. Ya ilmu ladun yo. Yo ke sumeswa yo kutoe par sarba. Lekoli wala lise wala universite. Beyo mwelimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ati ya umani ambo mwanadamu asababu kama ntini asababu kama mtu wa amri Mwenyezi Mungu msona wani raporto mfano vanba bwana zoni wengi lomba kasina doktora wala kasina diploma kuna wa kosume sarwe Azhari Sharif yule mwingoni kwa university rubovu ilo duniani basi wadiswa basi wanyu musome sa university wala kamusina diploma itso koyonzi kamsuna istisha ditso ko nisa musume sa universite musume sa bahano mba wanada mupiu wasimu mvulishia ni wasimu kani wasija mvulishia ni wama wari mwanda muahandra acha dunia nivani weka sina diplomu ito ko yonzi
mtume sallallahu alaihi wasallam moika sina istishadizo koyonzi bivo asomiswa na mwezingu haya watu wanginye wani watu wanginye wanginye tena wengi watu wanginye wengi na jao wao wasomiswa na mwezingu ani nenda rege mfano na rege mfano ni mfano wa mtume Musa na al-Hadhir uli watu wanongomba atini al-Hidhir na wale maana hiyo kwa karamu atini al-Hidhir al-Hadhiru Al-Hadhiru bikarongola al-Hidhiri wasoro kwa shukumba al-yani al-Hidhir bulzina leso bikarongola al-Hadhiru al-Hadhiru bulzina la mtu bas wakati mtume Musa alayhi salamu alisukumengo basuko akwa kufanya akwa hutubia mabani Israil mayahudi au tumuta paranze na prodiso wa swala mbahalwa harfa zamazin basan zama harfa yansurin ban zamazin basan wole mtume Musa doliwa kwa sibana chance halipo mtu mustara burhana wawe Musa mtume Musa mtume Musa ambia ba wamle mustara mulharba zama zinvan ani kana simishaini mwile na mwezi ngumba ina ile moyo ba mtu mustara bule mwezi ngu ani mtu mustara bu mzuzi de Allah subhanahu wa ta'ala ani mtume Musa kajina simishana ani kana feli haili mwe ilmu mtu mustara bule Allah mtume Musa roma ba kwa disola swala jibu ba wapo amde mustarabu ndio harba zama zinon bana amde mtu mwe ndio harba zama zin wao wapo amde mtu mustarabu na zama za hizo kaza mwezi subhanahu wa taala venzi amsume si aye mtume Musa amwambia bani wamemwezi nguti na mrumu wangu alio mabano kadakadakada o mustarabu na rahana wawe o mustarabu rahana wawe na mrumu ole alhadhiru katum mwezi ngo amwambia mtume Musa mwambia mwezi basi lazimu nimpare mrumaho ni nasome na wae wakati ule mtume Musa ajala wafanya msafara bema masharti ambelema wahimola wa usirarange fi wiwe yani wiwohe mwiti arbashia mwivinge wivinge wovovo mfanye msafara wakati ule mtume Musa vingi mwana shonu wae wadunga mwana shonu ule wapi filo eti arbashia waiti arbashia Wewe vingita, wewe fanya msafara ta paranzi mtume Musa mwambia msafara nur tambiha, ristambiha msafara nur tambiha, ndio ndio mwendo wa Kiingereza, ristambiha. Wewe ta paranzi ani ile mtume Musa mwambia. Mwambia mwana shule wale mbana tu ifi yelo hapo rile be mazari le mimi fanya msafara mwingi na nzana. Katule mwana umashono ahole aboy din bataa toye I feel like kwa una feel na wale wakaketi vano wale na vano wale vaka mwana maji vale na maji ya yero kula mtini ma ul hayat mwana ani feel ya maji ya tu she feel mwezi ngo yerekeze roho idumbu maji vale ende jai kwa tu mtu kwa tu mwashoni wa mtume Musa na mwambia mtume Musa ba wale feel rikar kenti vano kada wa maji vao feel ingia yani feel hii tayona tena amba mtume Musa mwambia Vole vano na mbila marso parisa mtu wao mtu wa varongolo tini arongolo alentini ale alhadir katum mtu Musa waja fanya demi yani tini rani tini retour waja regia mkabale vale non parsa ko lungu asenda vale non parsa ho alhadir vala kinsi vale hovum mtu Musa tuo ivwa ta astai vwa raso mena mtu ule daso mena wali ule mana vale mtu Musa wo mtu me alhadir unu wali Yunu wali wa mwezi ngani manaya wali huma nzani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bada wa mtume Musa alayhi salamu, mtume Musa alayhi salamu asha, ampara mfundu le vale, ampara ali hadhiro le vale, ama mbiya mali nsa nsome nsa, unrege mwana shwe nsome na wawe. Wa mtume Musa, wa mtume alhadhiro nu wali. Katu mtume Musa, uli ali hadhiro mamema kuno shinda, kuno shino kaba ujunga manne kuno shino usume na wami kuno shino usubiria ndoko tuso na wami amba ya to subiria lama ule kuto subiria be wahindunga ulono tifanya ntu ngo sindise suala tsoko lens wahindunga tifanya ntu ngo sobe utista hundi se suala anda yani zo beni yani zo pime ngulo zata buza mwana shoni na fundi alivani mwana shoni wani kadungu mtisa fundi harakara kama suala Nako mno funda fanya ndo ngo yani mtu kadungu tsara kara kama swala na kama mama hasa tana kwa funda wewe usintise maswala basi wale ule alhadra mama usindu ngarfanya msafara shama sharuti yao ni masharti ni tsao wa ndo na fanya ndo ngo kusintise swala mbaa wale wale ndo ngo hana rabu zwe ndo pashi arwa jahaz ndo pashi jahaz ni
walde arma pori halle arbalashte halle ora parsama wa markam balila wa balisa na mahala wa duale wa alatin alhadir na Musa unyoani unyul jazo wa numbalo wantu wa khair wa baizabure wa baizabure wa bashar jazo le taparanzia no banar harbe baro alhadir asikil jazilan tu dasi poizim pauzi la hilat ai mtu Musa mambi ai rbaizwa jazina tu bure bure kwelu kwelu jazilan tu baizwa bure kwelu Ujia usipuwa, ujia usualiva wanyewa hukumu hawa atini hawa menye lichihazi lao. Kwa tuwe mtu alatini, alatira mamba hai, tahambia mba kuna ushinda, tahambia mba usintise suala. Kuna ushinda kama unsubirie, usintise suala. So mba usintise suala. Ai, ule mtu mbusa mamba hai, tinibabu nswami be, babi wali tikatidara. Waja shukua rupa lichihazi, alihubwa ubao, ashukua lichihazi, rupa lichihazi, wende zao, mwonti. وفهم سفرتها وصوّر أعرف مجهله أولياء الحضور نمت موسى الحضور هذا برسمنا من تمتية أنقاد زومون سيفارة تمسك إنسكم هبوا موافو أي أي موسى نمت موسى شن أي وفهم سنا تبيرو بفر هذا اللي هو من تمتية أنقاد زومون سيقول كل يوم مسك إنسكم هبوا وفوا موافو ما مصلي ما الحضور هل تامين بكون وشنا بون سوبيري أي إنسوامي Suami, biaya besar naik tu sahaja lah ingin ye. Lepas tu jatuh tu fanya tu sahaja tu sahaja lah raro. Bawa nak sampuhiana, bahan, tahu ku balik bahan, haya. Ofem safari tak, wende harba muzi. Katongi amjin vali, orang tahu ni amjin vali bawa ve. Waringi wajin, wabi mashaulah wale. Amjin ingi harba muzini. Aku profesor jadi tu ampa mashaulah ali. Orang amjin vali, wahani waharaya, waharan bahan angkasi. Kasim bani Shahula mlekani kasim mlekani wajeni wala kasim bani Shahula namuji demerdeho gale wajeni wafanya msafara munda wale waliwantu wale alhadhiru na mtumi Musa lemio bi vale waka uhura vale uhura ole moru wadisa ukumoha waka uhura vale uhura ole wadisa ukumoha katuwa ndi ule uhura nadisa ifuwa kuwadisa ukumoha alhadhiru anda zunguwa mawe uhuli na zunguwa asha unru uhura ole vale taunda ole tahura ole unzi ya fele baka uro juwa mba ukumohe tena wakatu mtume Musa mwambia la adhiru basi ifora uvonra uhuron vani nirapare onyo warili vengane zilipa za kama ruhundu uhura ribarpare shundu rile katu adhiru mwambia hadha firwa kubaini wabainaka hundi mtampu shangu bainangu na wawo basi karse kukafutina tunikia inginye tena mpa be kablo kamba shil tampu shiana kablo kamba kuma mpo inreza ho Nisuhujite vuzi tafsiri ya istungu ntaru zile wazulu na sifanya. Vale jazilele mba nera kapashia vale. Nuwaruna mba tipuwa mba otalisa hui menya. Vale osonu huli ya kuenda huli baka mfalume dhalimule mfalume okula jahazimpienda huli. Wai huirenga bayani wai poshia wenye wai airenge. Ni wale vune tiaimu nepata tiaimu vale ya osuli huli ule mfalume lekatu airenga. Hili mba nakupo mba ule vale ya enda huli ule raisu wani mfalume dhalimule asarenge. Asirenge ile jahazi. Ama mwana ule wanona batimua hule, ule mbahi na mahe, walu wantu wema wasuli hivu, na mwana ule wala kujahepa hafalu, shonga, wapewu. Ajati mbahi na mahe, ajati harpa ni harpa upote, vati harpa maka, wati ni harpa ukafiri. Dimana na kumua, dimana na mua. Timua mana tini, akujati mbahi na mahe utume islamu, wamambudu mwezingu mwe mwana ule akuja he kafiri vala chati baina mwe ule arfo kafiri wana kumwa pari mwezingu amba amini mwezingu awapa dhili avi mwana inginya tuja kena khaira hana mwana ule na mwezingu kweli wa ashava ashava mwana inginya basede ashava mwana wanginye lumba mwana wa ashaka nani mwana wa khaira hana ule awulawa ama uhurole na uhurole ilu pari nakuku mwana na undri ya vale Untini vo hura walivale kwa dafine vwa mali ya nata yatima wa ilina. Wanata yatima wa bao na mao wakantu wa sulivu antu wema. Bao na mao wakantu wa sulivu na wanata wa ima yatima. Vandungu na kundwa hura walivale. Elepareka wanu hura walina kosho ukumu ushuku vale. Wanrumu jinoto samba wataja waje wa uunde. Wasa ukumu waje wa timbi msingi vale. Waparse mali antu melevali wali weirenge. Bila kuna nuhundi na unda vale wa wakati wa mtu mshindo ule katoka na muhimu mbao cha unde huroni na kojo kwa muha ili mana nako na uko na ili mana na zia na koko na kuunda huroni vale wale mtu mmoja mbaha bas bavoe inaza
Bekabe alhadhura mwambia mtume Musa mba kabloka mba ritampushiana vani so nisusumi santungole mba untuhumuzo unlumuzo tungu ya handa ilo mba uja unlumu iyo mbatiifanya uja unlumu mba tikumwani tini timenyeli jazilantu lile timenyeli jazilantu lile na odala isuku ya yani na odala isuku ilo mba maho ahuja ahurenga utiyaru mba mwana sanduku ahufutu mba hariku misingu ahuhafadhi unelele drongo yu ustale drongo ya hoyo mba mwisingu subhanahu wa ta'ala ani wakati mtazaho ahuja aja urenge ambila mba urenga utiyaru mba sanduku ahufuti harufa umru wa nili mwezi mba urenga utiyaru mba sanduku utiyaru umru wa nili umru wa urenge na mwisingu da ahuhafadhi unelele drongo yu mba mwisingu subhanahu wa ta'ala ahuhafadhi basi usinlumu usinlumu harwe ntongoi ntongi ya vili tira usho usinlumu basi tuwa roho tiwa mwana mtamtiti afu na o dale sukuyo mbade wa uwa mtu wa firauna umre mmenko de nzima taafa banda wa wajomu mbe mwezingu tithulumu nafsi yangu nini ni kufirile mwezingu au swamihi udale ntongoi banda wa usho usho usinlumu mba tishatu undria uhura wala tafale wala talipa zilipa stoko zonzi udale suku anaona udale suku wanoseza ya maji ya magonzi yao ya wana mtume Shuaibu wala kwa livwa usosnele zongo basi usinde marwa zongo zile basi mtu kalumula usinde marwa zongo zile basi mtu kalumula almuhim ani tarisa basi mtu mena ambira matiri ambira mba usela wasomi harfu wali miongoni mwa mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu ilmu mursu au suga barsome haujoti ya basi mtume sallallahu alaihi wasallam aisa arbaati fil baybush na imam at-tabarani ba ma ubida allah bi shay'in afdal min al an ma ubida allah bi shay'in afdal min al fiqh fi ad-din wa li faqih wahid ashad ala ash-shaytan min alf abid wa li kulli shay'in imad wa imad wa imad ad-din al fiqh yadi tabush na imam at-tabarani adithini mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ba mwezi ngwe ka abudula handongo itsoko yonzi ba yobora zaidi mwezi ngwe ka abudula handongo itsoko ba yobora zaidi rahana kwamba ushwe ndongo ifanya alfikiro kwamba usome ndo kwamba ushwe ndongo kwamba ndo ifanya ili mbishi vyo mwezi ngwe zaidi mwezi ka abudula haitongo yo harba idin walifaqih wahid na mwanashoni mzima wa fikihi mwanasoni mzima juu dini ya mwezingu ashaddu ala shaytan wa anduyi hashaytan mzitu hashaytan min alfi abidin rahanantu alfu rahanantu shihu bakasi juu dini yani bima mtu asoma dini ya mwezingu wasoma tahara wasoma nani wasoma nani najis wasoma halal wajua anu wasoma halal wajua na haram wajua na jema na mbi basi mtu asoma ilmu zo basi mtu weka antu iwashi weka mziro hashetwa ni ibilisi raha na antu alfu antu ushiwi mba kawaso meidini kasi ijua walikuli shain imadu kula shundu shina nguzo kula shundu shina nguzo wa imadu hadha dhina nguzo ya idini ini alfiku ni kama mtu asome mtu ajwe tohara mtu ajwe najisi mtu ajwe halali mtu ajwe haram au joti miza sijarto hadithi ya kutubu mengoni kwa kutubu yani mengoni wa makutubu wa historical zini bas yani rayese hi hatwarilo iliyo harfa ujinga hatwari kwamba ya harfa ujinga bas waporoka wali mengoni wa mawali wa mwezi ngone ne de Abdul Qadir Jailani qaddasa Allah sirrahu al anani wa wali mengoni wa mawali wa mwezi ngone basi kuma ngone kwa sokoko aliwo kwa mreme nyura akana nyura ani bana ma nani maani ya wa maliwani wa dokwa ngwa ntu mba kongia rwe mili ma magambo ndo fanya ibada basi akaira rwe mikabala afanya ibada ndo afanya ibada ule tare mwana nyura tamba ana sama jamu wakatare mwana nyura zile pale aonoshia shafedha sile sija aja tini asusulizo bimana aja alimbelezwa bimana aja asusulizo ishia shefeta shile shilo na maji umoni vale wakata ashe ani wakata shushwe ishia shefeta shile isha ono mboshila wa harfa wingu na wui ani umoru wingu tini wingu wafu wa hale wa wingu wafu wa hale wa hita wani mutini mudu ti
tawata sona ngwe ashushwa batula na mdila birika hapa birika le vale birika la fedha lulu yani lilo na maji bala bole Abdul Qadir yani shekhi wa shekhuna asikemun vale boy asishia asikemun vale boy ba mengu ya le vale asikia sauti sauti yani sauti mwemba ya Abdul Qadir قد أبحنا لك المحرمات وأسقطنا عنك الواجبات أمبلا هو والله هو الشيخ عبد القادر رهبوليا زحرامو بما رهبوليا زحرامو بتجوزي فاني رهبوليا نقول زحرامو بتجوزي فاني فاوني سوتي كيا وانا منو فمين قالوا لي برهبوليا زحرامو بتجوزي فاني rihusamihi na zafarudhi batipaka uzi uzifanye msona yani bani shetani ibilisi waya na sina na unyinga ajili ya mawali na kama mtu lemba huyu mtu asoma atoka ni ndili atoka potea be mazehwani wanaondo kwamba usome dini ya mwezi ngwe jua fete rabuzi vodo wa jawana hizi nezi tarika za wazi basi ule sheha hakira mlele ba he bani rihubulia zafarudhi ani rihubulia za haram botujua zifanye ruhusa mihi na zitungu za ruhusa mihi na zafarudhi timba kwa kwamba uzifanye ndani haru Uislamu kama urumieshia shia sha dhahabu shia sha fedha au shia sha yani zume ngono mimi matongo ni mbao Uislamu azdaliza hizo haram kama mbao zirumi basi wakati Sheikh Hakia aona mbefedha mbao ule mdila wa fedha God should do an amazing. I can also tell you, but I'm very good in it. Rubulia Zidani, Rubulia Zaharamu to Josephine. Rivali Rusami as a farodi. I don't say, I wouldn't deal with the waffle to the magic. That's it. Rebali Zobe Haramu come to our missions and the Habor missions after that. Katusharum Katuamambia, I remember. Bantusia, Ribantusia, and Balloy, Shetani, Bantusia, and Baloneta. Wami tiboro harahana mtume na mtume kaboro halalishi wamba arumie shiasha sha fedha au shiasha dhahabu mtume kaboro halalishi ndo basi mbazushwa ni zao shetwani mana vale wale shia shia jomba wale vale de ibilisi na mne shetwani ibilisi wa jili ya watu wengi harwezi maza tuzini vani wa yu mjili ya mru masala wajo kamba masala ni raporo kana shaketio fundi nzuwani basuku mingil basuku Aruamba aende matani hai katika utaka aende matani hai katuo aonumwe bimanga manga ulis mama baaye shei fani yangu leo halalishwa za haramu uho yangu leo zile za haramu tujozi fanye ai angwa in aruamba a'udhu billahi minash shaitani unde shetwanu wamne ni tanzania nje nike dunia ni nje nisitini nje halalishwa ngo ile mbale yani za haramu ziwa nani kabisa na damu duniani fani mbawa ya avulani ahalalishwa haramu zo halali haramu zo haramu tampaka siku kimeche mna halali zo halali tampaka siku kimeche mna alimuhimu waswa na damu tuwa mwezi tuwa hizi rishwe duniani mwezi mwani bantu kule mbazi harami zo zo duniani mwani kazina ujua kama ziki halali na za haramu zo haramu tampaka siku kimeche mna kwa Uislamu tuwa mfanyi kiyadir sume dini Allah subhanahu wa ta'ala nijeza halali na za haramu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين